Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor John Ngaho wa kanisa la Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, Kiambu. Na siku ya leo nimekuja na ili tukaweze kuomba pamoja. Na ili ukapate mpenyo kwenye maeneo yote ya maisha yako. Najua ya kwamba wewe ni rafiki yangu. Na wewe ni rafiki ya Mungu. Na kama vile Mungu amenituma tukaweze kuomba pamoja, ni kuomba ukaweze kutulia na ukaweze kuingia katika nchi ya kiroho, na ili hata maombi ambayo nitaomba pamoja na wewe na ikaweze kukufikia na ikaweze kufanya kazi. Nataka nikupatie mwongozo wa maombi ya aina mbalimbali, na utakuwa ukiweza kuyapokea haya maombi na maombi ambayo unatakiwa uyafanya kila siku. Na maombi haya yatakutendea miujiza na mambo makuu kwenye kila eneo la maisha yako. Hakikisha unapoomba maombi haya unakuwa na imani ya kuomba na imani ya kupokea, kwa maana kwamba ni lazima uamini kwamba ukimuomba Mungu anasikia. Na uamini kwamba haya uliyomuomba Mungu anakujibu na utayapokea. Lakini siku zote ukumbuke ya kwamba kabla ya kuanza kuomba maombi aina yote ile, ni lazima uanze na maombi ya kutubu mbele za Mungu, ili dhambi isiweze na kuwa kizuizi cha kumfanya Mungu asikusikize na asije akakujibu. Na vile vile ujitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ningekuambia, kabla uombe maombi yote ile ni vizuri unatubu na mwambia Mungu akusamehe. Ni vizuri unaomba hilo ombi na mwambia Mungu yale madhambi ambazo umetenda, na akaweze kukusamehe, ili akaweze kusikiza maombi yako na ukaweze kupokea majibu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo nataka tuombe mambo mawili. Nataka tuombe maombi ya kujenga kuta katika nchi yako ya kiroho, na vile vile tuombe Mungu ili ukaweze kurudishiwa afya njema ndani ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tuanzie na ombi la kwanza, na haya ni maombi ya kujenga kuta zako za kiroho. Na ningetaka ufahamu ya kwamba kila mwanadamu anazo kuta zake za kiroho, na shetani na maadui wakitaka kukushambulia kwa haraka, ni lazima rohoni wazianguze kuta zako za kiroho. Lazima wahakikishe ya kwamba zile kuta ambazo zimekuzunguka za kiroho wameziangusha, ili waweze kuattack. Hivyo basi, yawezekana zile shida ambazo unapitia ni kwa sababu kuta zako za kiroho zimeweza kuangushwa na shetani. Na ukitaka kujua haya mambo unaweza soma Zaburi, ndio tunaita kwa kimombo Psalms 80 verse 12. Vile vile unaweza soma Psalms 89 verse 30 to 41. Na umalizie na Jeremia 1 mstari wa 18 mpaka 19. Utaweza kuona yale mambo ya kwamba wakati shetani anataka kushambulia, lazima kwanza hakikishe kuta ambazo zinakuzunguka zimeweza kuanguka, ameweza kuzibomua, ili apate mahali pa kuingilia haraka katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi, ningetaka tuanzie na hayo maombi ya kuzijenga upya tena kuta zako za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Nataka uombe pamoja na mimi, na najua ya kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakutendea mambo makubwa. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba rehema zako kutokana na dhambi yoyote niliyoifanya. Mungu wangu, ikasababisha ukuta wangu wa kiroho kubomoka na kubomolewa na maadui. Na leo kwa damu ya Yesu Kristo nazijenga upya kuta zangu za kiroho katika jina la Yesu Kristo. Na kila adui yoyote aliyeshambulia kuta zangu na kuingia kwenye maisha yangu, Mungu, wewe adui, na kupiga kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye kuta zangu na hautazivunja tena katika jina la Yesu Kristo.
na mimi nakiri kwenye ulimwengu wa kiroho, kama vile Mungu menena katika Yeremia 1 mstari wa 18 hadi 19, mimi ni ukuta wa shaba Mungu wangu. Kuanzia sasa Mungu wa binguni, mimi ni ukuta wa shaba. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna wachawi, hata waganga wa kienyeji, hata shetani mwenyewe, hata mapepo, hata mizimu, na maadui watapigana nami. Hata wakipigana nami, Mungu wa binguni, najua kwa sababu mimi ni ukuta wa shaba, hawatanishinda kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo, kuta zangu za kiroho nazifunika sasa kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mahali uliposema amen, najua umeomba na mimi hilo ombi la kujenga kuta, na ningetaka mimi mwenyewe niweze kukuombea kama vile umeomba pamoja na mimi. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuombea huyu mahali alipo, Mungu wa binguni, kuanzia sasa kama vile ameomba na mdomo wake ya kwamba amezijenga kuta zake za kiroho upya, Mungu wa binguni, kuanzia sasa na hizo kuta zikapate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kila njia ambayo ilikuwa imetengenezwa na shetani, kila njia ambayo ilikuwa imetengenezwa na waganga wa kienyeji, kila njia ambayo ilikuwa imetengenezwa na mapepo, Mungu wa binguni, kuanzia sasa wacha ile njia na ikaweze kufungika, wacha ile kuta na ikaweze kujengeka, wacha ile kuta na ikaweze kusimama katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa binguni, wacha huyu na akaya mizingirwa na ile kuta kuanzia sasa kuendelea mbele. Haya mimi naomba katika jina la Yesu Kristo, namfunika huyu kwa damu ya Yesu Kristo, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Pokea kuta mpya, kuta zako za kiroho. Vile vile ningetaka tukaweze kuomba ili ukaweze kurudishiwa afya njema ndani ya mwili wako. Na ningetaka nikuambia kwamba afya yako inaweza kuondoka ndani yako na katika mwili wako. Hili ni kumaanisha ya kwamba afya yako haipo ndani ya yako, na mwili wako vile unavyohisi ni matokeo ya uzima wa Mungu kutokuwepo ndani yako. Wakati unasikia hauna afya njema, hiyo ni maana ya kwamba uzima wa Mungu haupo ndani yako. Na hili sana sana linaletwa na dhambi, na hii dhambi ndio inakunyang'anya uzima wa Mungu ndani yako. Na hii ndio inafanya watu waweze kuwa wagonjwa, wakati uzima wa Mungu umeanza kuondoka ndani yako. Hiyo ndio sisi tunaita ugonjwa. Katika Yeremia 33 mstari wa 6 utaweza kusoma ile, na katika Yeremia 30 mstari wa 7 wa 17 utaweza kuona ile, wakati uzima wa Mungu umeondoka ndani yako ndio tunaita uhai. Diposo unasema mimi ni mgonjwa. Na sana sana hili linasababishwa na dhambi. Nikisema sana sana sikumaanisha kila wakati. Wakati mwingine shetani anaweza omba ruhusa, lakini wakati mwingi ni wakati ambao umetenda dhambi, uzima wa Mungu unakuondokea na mwili wako unakosa afya. Na hivyo hata wakati huu yawezekana ulitenda dhambi fulani na uzima wa Mungu ukaweza kuondoka ndani yako, na hivi sasa wewe unajihisi kuwa mgonjwa. Ningetaka tuombe pamoja na wewe, na najua ya kwamba afya njema ya mwili itaweza kurudi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuomba pamoja na ukaweze kurudia pamoja na mimi, na pale mwisho nitaweza kukuombea. Omba pamoja na mimi. Mungu Baba, najua kwamba mimi kutokuwa na afya njema ndani yangu ni matokeo ya uzima wako.
ondoka ndani yangu, na uzima wako umeondoka ndani yangu kutokana na dhambi zangu nilizozifanya. Ninakuomba sasa kwa damu ya Yesu Kristo unisamehe na kunirehemu, na leo nakuomba Mungu wangu nirudishie ule uzima wako, urudi ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu wa mbinguni, nakuomba ukaweze kunisamehe dhambi zangu na ukaweze kunifanya kiumbe kipya. Mungu wa mbinguni, nisamehe, nirudishie uzima wako wa milele, nirudishie uzima wako ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Sawasawa na kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 17, umeahidi kunirudishia afya yangu, nami ninakuomba sasa unirudishie afya yangu kwa jina la Yesu Kristo. Na popote pale afya yangu iliposhikiliwa na kufungwa na maadui na wapiga katika jina la Yesu Kristo, na kuwaamuru enyi maadui, achilia afya yangu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, wewe mchawi, wewe mganga wa kienyeji, wewe mzimu wa ukoo, na wewe pepo na adui, na kupiga katika jina la Yesu Kristo. Achilia afya yangu sasa, afya yangu sasa achilia, na utuma moto wa Roho Mtakatifu kwenu wateketeze kabisa. Na sasa nairudisha ndani afya yangu, niwe na afya njema kuanzia sasa. Magonjwa yote toka ndani ya mwili wangu kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima wa afya njema ndani yangu kuanzia leo hata milele katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakushukuru, Mungu nakuinua, kwa sababu umenirehemu, kwa sababu umenirudishia afya njema ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombee kama vile umenena. Nataka nikaweze kupiga mhuri na ukaweze kuipata afya njema ndani yako. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako na kushukuru kwa sababu ya huyu Mungu wa mbinguni, kama vile amekiri kwa mdomo wake ya kwamba Mungu wa mbinguni uweze kumsamehe. Yesu Kristo, nataka kusema kuanzia sasa huyu amesamehewa. Nataka kusema kuanzia sasa, Mungu wa mbinguni, huyu ataweza kuishi maisha mazuri katika jina la Yesu Kristo. Afya njema ambayo ilikuwa amenyang'anywa katika jina la Yesu Kristo, yote namrudishia sasa. Magonjwa yote naiamuru sasa na ikaweze kumuondoka katika jina la Yesu Kristo. Anaweza kuwa ametembea hospitali moja kwenda nyingine. Yesu Kristo, naomba kuanzia sasa kuendelea mbele, wacha Mungu wa mbinguni na ikaipokee afya njema katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi wachawi namuongelesha sasa, nyinyi maadui namuongelesha sasa, nyinyi pepo mbaya namuongelesha sasa, ile afya ambayo mlikuwa mmechukua na mkarushia huyu afya ambayo si nzuri, na muamuru sasa mkaweze kuchukua mambo yote yenu mabaya, na huyu akarudishiwe na afya njema yake katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mungu kwa sababu najua kwamba huyu kuanzia sasa amepokea afya njema, amepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tukushukuru, tukuabudu Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Endelea kukaa kama Mungu, tuendelee kumuomba Mungu, na najua ya kwamba tutaendelea kuomba pamoja na nyinyi, na Mungu wa mbinguni ataendelea kusikiza maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Kwa majina nirudie tena, mimi ni Pastor John Gahu wa kanisa la Blessings Revival Center, mji wa Kigumo, kaunti ya Kiambu, hapa nchini Kenya. Ukitaka kunifikia, unaweza piga simu 0715 619700. Nirudie tena, 0715 619700. Nitembelee pale kanisani ama nitembelee kwa ofisi, na nitaweza kukuhudumia. Mungu akubariki sana, tuendelee kuomba. Shalom, shalom, shalom.